Rais wa Urusi Vladimir Putin ameibua tahadhari kubwa katika siasa za kimataifa baada ya kumwonya kwa ukali Rais wa Marekani Donald Trump dhidi ya uwezekano wa kuanzisha tena mashambulizi ya kijeshi dhidi ya Irani. Onyo hilo lilitolewa jana Jumatano, Aprili 29 mwaka 2026 katika mazungumzo ya simu, ambapo mazungumzo hayo yameelezwa kuwa ya kina na yenye kugusa masuala nyeti ya usalama dunia, hususan mvutano unaozidi kuongezeka katika eneo la Mashariki ya Kati. Kwa mujibu wa msaidizi wa Kremlin Yuri Ushakov, Putin alisisitiza kwamba hatua yoyote mpya ya kijeshi dhidi ya Irani haitakuwa tu operesheni ya kawaida ya kijeshi, bali inaweza kusababisha mlolongo wa matukio hatari yasiyoweza kudhibitiwa. Alieleza kwamba matokeo yasiyopukika na yenye madhara makubwa sana yataikumba Irani, nchi jirani, na hatimaye kuathiri mfumo mzima wa usalama wa kimataifa. Katika maelezo yake pia, Putin alionya kuwa mashambulizi hayo yanaweza kusababisha kupanuka kwa vita katika eneo lote la Ghuba ya Uajemi, ambapo nchi nyingi tayari zina mvutano wa kisiasa na kijeshi. Alitaja hatari ya kuingiliwa kwa mataifa mengine yenye maslahi katika eneo hilo, hali ambayo inaweza kusababisha vita vya kikanda au hata mgogoro mkubwa wa kimataifa unaohusisha mataifa yenye nguvu kijeshi duniani. Alisisitiza kuwa Irani ina uwezo wa kujibu mashambulizi kwa njia ambazo zinaweza kuvuruga usafirishaji wa nishati duniani, hususan mafuta na gesi, jambo ambalo linaweza kusababisha msukosuko mkubwa wa kiuchumi duniani. Putin pia alielekeza hoja zake kwenye athari za kibinadamu, akionya kuwa vita vitasababisha vifo vya raia, uharibifu wa miundombinu muhimu na wimbi jipya la wakimbizi katika ukanda ambao tayari unakabiliwa na changamoto za kibinadamu. Alisema kuwa hali hiyo inaweza kuongeza mzigo kwa nchi jirani na mashirika ya kimataifa, huku ikichochea ukosefu wa utulivu kwa muda mrefu. Katika mazungumzo hayo, kiongozi huyo wa Urusi pia alisisitiza umuhimu wa kurejea kwenye diplomasia na mazungumzo ya moja kwa moja kuhusu mpango wa nyuklia wa Irani. Alipendekeza kuwa badala ya kutumia nguvu za kijeshi, pande husika zinapaswa kutafuta suluhisho la pamoja kupitia majadiliano ya kimataifa yatakayohusisha wadau wote wakuu. Hii inaendana na msimamo wa muda mrefu wa Urusi wa kupendelea njia za kisiasa badala ya kijeshi kwenye kutatua migogoro mikubwa. Kwa upande mwingine, msimamo wa Marekani chini ya Donald Trump umeendelea kuwa mkali dhidi ya Irani, hasa kuhusu swala la mpango wake wa nyuklia. Washington imekuwa ikisisitiza kuwa haitakubali Irani kuwa na uwezo wa kutengeneza silaha za nyuklia, na imeonyesha utayari wa kuchukua hatua kali, ikiwemo za kijeshi, iwapo diplomasia haitatoa matokeo yanayotarajiwa. Ushirikiano wa karibu kati ya Marekani na Israel katika masuala ya usalama wa Mashariki ya Kati umeongeza uwezekano wa hatua za pamoja za kijeshi dhidi ya Irani. Mazungumzo kati ya Putin na Trump pia yameonekana kuwa sehemu ya juhudi za kuzuia hali isiendelee kuwa mbaya zaidi, hasa wakati ambapo mvutano tayari umeongezeka kufuatia hatua za awali za kijeshi na vikwazo vya kiuchumi dhidi ya Irani. Hata hivyo, tofauti kubwa za kimtazamo kati ya Moscow na Washington zinaendelea kuwa kikwazo kikubwa kwenye kufikia mwafaka wa pamoja. Wachambuzi wa siasa za kimataifa wanaona onyo la Putin kama ujumbe wenye uzito mkubwa unaolenga si tu Marekani bali pia washirika wake, kwamba dunia iko kwenye hatari ya kuingia kwenye mgogoro mpana zaidi iwapo tahadhari haitachukuliwa. Wengine wanaamini kuwa Urusi inajaribu kulinda maslahi yake ya kimkakati katika eneo hilo, ikiwemo ushawishi wake wa kisiasa na kiuchumi, huku pia ikijaribu kujionyesha kama mdau muhimu katika juhudi za kudumisha amani duniani. Kwa ujumla, mazungumzo haya yanaonyesha hali ya wasiwasi inayoongezeka katika siasa za kimataifa, ambapo maamuzi ya mataifa makubwa yanaweza kuwa na athari za moja kwa moja kwa dunia nzima. Onyo la Vladimir Putin linaweka wazi hatari iliyopo mbele iwapo hatua za kijeshi zitachukuliwa dhidi ya Irani, na linaongeza presha kwa jumuiya ya kimataifa kutafuta suluhisho la amani kabla haijafikia kiwango cha mgogoro mkubwa zaidi usiodhibitika. Naitwa Onesimo Sangalali. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV.